Mbona tangu umerudi usemi chochote? Ni shida mama? Yaani kwa shida sina shida, ila yaani sijui nisemaje, lakini nina maumivu tu kwenye moyo wangu. Maumivu gani jamani? Si useme tu ukweli, udugu ndio imekushinda kwa shemewa. We Mwaju una nini wewe? Mwaju una mambo ya hovyo. Mwaju kwa nini mheshimu dadako? Na lini utamheshimu wewe? Mwajuma. Sema tena nikusikie. Nadhani unanijua. Kikao kishanshinda. Haijua hiyo. Aisha shoga yangu, simu inaita. Shemeji anakupigia ndugu wangu. Mimi nitaongea naye baadaye. Kwa sasa hivi kichwa kinaniuma sana. Yaani hata nguvu ya kusema niongee naye sina. Aisha, kweli tena. Shoga yangu mimi naenda. Ngoja niondoke naenda zangu hapo gengeni. Kusanya shemeji yako nikapike. Si unajua mambo ya ndoa ndugu wangu. Ndio mmeshindwa hata kunywa chai na nini na mandazi na maji. Usijali, pole lakini shoga yangu. Haya, karibu ndugu wangu. Ila pole. Si mambo. Azizu. Bora hata nilivyokukuta. Niambie. Yaani nina mchongo hatari. Mchongo gani? Kwanza mdevu yupo. Mdevu yupo ataenda wapi? Mdevu yupo kama kawaida. Hivi shamwona Aisha? Wewe na Aisha mimi wa nini wewe? Kwa mimi ni asubuhi hapa ndio kwa sababu ya Aisha. Toka siku ya kwanza nimemwona midevu. Mwenzako yuko wapi? Ili nikashiba mimi. Yaani silali. Nikaenda chooni huyu wapi? Nikitaka kulala huyu wapi? Yaani kanika hapa. Sasa nataka hizi taarifa kumfikishie midevu. Mwambie kwa Aziza anakupenda. Kwa Aziza. Unajua wewe mtu? Ushaanza na wewe. Mume wa mtu anakamba mguuni. Wewe kidemu jao. Wewe unajua maana kidemu jao? Yaani unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa mtu wako zamani. Umepita na mimi. Na bado vile vile unamtaka rafiki yangu. Unajua kabisa ule mume wa rafiki yako. Ndio maana kidemjao hiyo. Hiyo kwa kweli mimi siwezi. Ushaanza na wewe. Yaani wewe lo mbaya kumbe uachage Hiyo utanisamehe kwa kweli. Hiyo. Siwezi. Utanisamehe. Hata sikia nikwambie. Mimi ndio taarifa nishakufikishia. Nitamfikishia mwenyewe midevu. Kama tamu atameza, kama chungu atatema. Mimi bwana kusema kweli utanisamehe. Hiyo mimi siwezi. Hiyo. Wewe fikisha ujumbe leo mbaya cha pembeni. Siwezi hiyo. Haya bwana kama uwezi. Ngoja mimi nitapata mwenyewe. Shehe. Naam. Asalamu alaykum. Wa salaam. Heri kabisa. Heri, karibu shehe. Asante za siku. Njema. Mambo yanaenda? Namshukuru Allah. Ndio. Naam, karibu. Shehe wangu bwana nimekuja. Naam. Kuna matatizo kidogo hivi. na ndugu yangu mmoja hivi. Hebu subiri kwanza kidogo. Hamidu, hebu lete mkeka. Ndio shehe. Na ngoja lete mkeka huo ili ukae tupate kuzungumza vizuri. Sawa. Karibu shehe. Shukrani. Naam. Shehe wangu. Naam. Si ndugu yangu bwana yule alikuwa na mke wake. Baada ya kugombana yule mwanamke akaondoka nyumbani. Sasa tokea aondoke mpaka sasa hivi ndugu yangu hayuko sawa.
Yaani kwa mtu mwenye mawazo sana, yaani haeleweki kwa kweli. Huyo rafiki yako anaitwa nani? Yule bwana anaitwa Sahil. Anaitwa Sahil? Yeah. Mwanamke wake naye? Mke wake anaitwa Bi Aisha. Anaitwa Aisha. Bi Aisha. Yeah. Sawa, swadakta kabisa. Sasa unaweza huyu bwana kesho ukampata saa 6 kamili mkawa mko hapa? Saa 6? Basi haina shida. Allah akijalia heri mapema saa 6 kamili iwakute mko hapa wote wawili. Basi haina shida. Inshallah shehe. Sawa shehe. Kila la heri mufti wangu. Haina shida shehe. Haya. Mwetu vipi uko? Au ndo tayari bwana shemeji kashatia upepo? Afwe Mwajei wewe. Mwajei uko kunapoelekea Mwajei. Mwajei umwachi mwenzio salama. Una nini wewe? Soko ni vipi shoga yake? Una nini wewe dada wewe? Yaani wewe dada wewe upoje wewe? Nipo hivyo hivyo. Sasa nani unatetea nini? Kwani uone pale au? Hata uje kujiongeza. Dada yako yule. Bado wewe shoga yangu jiandae. Naelekea kutoa audio. Bado wewe. Halo? Naam, niambie. Mambo. Poa, kwako? Niko poa. Samahani. Kuna kitu cha muhimu nilikuwa nataka kuongea nawe. Lakini ni mara ngapi nilikwambia usiwe unanipigia simu? Samahani, naomba tu nisikilize kwa hili. Nakusikiliza. Yaani kiufupi nilikuwa sijielewi. Yaani nilikuwa naumwa nikaenda nikapima nikajikuta na ujauzito. Lakini ni mara ngapi nakwambia usiwe unanipigia simu? Yaani nilikuwa nataka unisikilize hilo tu. Sina lingine zaidi ya hilo. Sawa, mimi nikiwa nyumbani sipendi kuongelea sana hivi vitu. Kwa hiyo sikiliza, na kutumia message nikuelekeze sehemu gani ambayo tunaweza tukakutana, ili nielekeze vizuri. Sawa, nashukuru. Shemeji. Naam, shemeji. Shemeji, nimesikia kila kitu. Kila kitu kipi tena shemeji? Mlichokuwa mnaongea huko ndani, kila kitu nimesikia, na dadangu akirudi namwambia. Shemeji, wewe ni mtu mzima bana. Kila kitu ulichokisikia basi nakuomba ulikalie kimya. Hapana, haiwezekani. Leo imeniuma shemeji, kila kitu. Yaani akija namwambia kila kitu ulichosema. Shemeji, naomba unitunzie siri. Mimi mke wangu nampenda sana. Naomba usiwe shemeji yangu. Nitunzie siri, usije kumwambia mke wangu. Nakuomba please. Hapo sawa, nitakufikiria. Lakini siku nyingine usirudie shemeji, sawa? Sawa, naomba. Na hii ikiisha hii. Shemeji ni mtu mzima bana leo. Sawa. Lakini mpaka nimekuita hapa, ina maana nimeheshimu. Na ndio maana nimekuita hapa ili unieleze hilo jambo kwa kina. Na nimekuja hapa ili nikusikilize. Ujue nikiwa kama mwanamke ni kitu ambacho siwezi kukisahau ama kukikosea. Nimehesabu siku zangu vizuri, yaani mpaka nakufikishia hilo jambo, jua ni serious na ni ukweli. Siwezi kudanganya katika hilo. Aisha, mimi sipendi mwanamke mwongo, Mswahili. Na wala sipendi mwanamke mwongo. Nadhani unaniambia hivyo, ina maana una uhakika na hilo jambo.
Ndio, nina uhakika nacho. Mpaka nimekuletea wewe ndo kama mwanga wangu sasa. Okay, sawa. Mimi nitataka kuhakikisha hili, na kufanya hivyo nahitaji mimi na wewe mguu kwa mguu twende kwa daktari ili kuhakikisha hili jambo lina ukweli gani. Sawa, tafanya kama unavyotaka ili tukuthibitisha. Sawa. Shika hii hela, itakusaidia kwa ajili ya kula. Itakusaidia kwenye matumizi. Nashukuru sana kwa kunisaidia na kunielewa. Sawa, bye. Ila hakikisha sio unanipigia tena simu. Sawa, nitafanya hivyo mpaka nitakapokupigia mimi. Sawa, hamna shida. Kaka, na ndugu yangu. Waje. Vipi? Sawa. Akati. Alhamdulillah, mshukuru. Kaka tunani? Kaka. Kaka acha. Mambo sio mambo lakini alhamdulillah namshukuru Mungu. Naendelea kwa vipi mambo yangu. Nashukuru Mungu ndugu yangu. Sasa niko naenda hivi. Nikasema ngoja nimpite ndugu yangu nimsalimie kama yupo. Nashukuru. Kaka mimi nipo. Naendelea vizuri. Ndio. Mungu anasaidia kaka. Niambie ndugu yangu. Kaka bwana. Ndio kaka, kwanza unajua kabisa kesho nije ondoke kaka, unajua kabisa hauko sawa. Sidhani kama mwenyewe unalijua hilo swala. Lakini mimi ninayekufahamu na kuona kabisa kaka bwana hayupo sawa. Natembea naye tu tunapiga story kila siku, lakini huyu kuna vitu anavifikiria vingine tofauti. Sasa jana yeye kwa sio nilienda kuna sehemu moja ni shehe. Nikaenda pale kumsalimia, nikajaribu kumwelezea na changamoto zako. Akasema huyu bwana akipata dua huenda akakaa sawa. Mawazo yote yanafutika na kwa yuko sawa kabisa. Okay. Si akaniambia kesho bwana njoo naye kwa mida saa 6 hivi. Njoo naye bwana tumfanyie dua atakuwa sawa. Akaniambia bwana hivi vitu mbona kwenye jamii vinatokea sana, vya kawaida sana. Kwa hiyo bwana ndo nimekuja kukuhabarisha hizi habari kama itawezekana. Tukapate dua shehe wangu. Kaka ni wazo zuri. Kwa sababu mpaka wewe unaona bibi yako sipo sawa. Inawezekana kweli sipo sawa kaka, usiwezi kubishia. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema nashukuru sana ndugu yangu kwa kujali. Lakini pia huyo shehe alikuwa na kama eneo gani sana? Shehe sana hapo nyuma. Hapo mtaa nyuma. Sio mbali wa nini hapo. Basi sawa, mimi nimeriafiki. Twende nikapate dua, lakini kuna safari ya kwenda town. Kuna misha fulani hivi nataka nikai. Basi hamna shida. Jiandae tonze. Mimi naacha kujiandaa hapa ndugu yangu.
Mimi niko sawa tu hapa. Naweka tu ndoo hapa, nishapiga vitu vyangu hapa. Hapo mwepesi. Mwepesi kaka. Sasa twende. Kapteni. Twende. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة. Shika utatia nia yako huku tunaendelea. Shatia nia, ukimaliza utaweka huko. Sijui nifanyeje mimi. Hivi narudi kwa mtu alionikosea kweli? Nakuwa dhaifu kiasi gani? Ai Mungu. Lakini bado nampenda mume wangu. Je, mwenyewe sijui atakuwa na hali gani, sijui anaishije. Vipi kama nikirudi afu nikamkuta kwa na Fatma? Itaniumiza zaidi. Acha tu niondoke, sina jinsi. Maana na kwetu. Giza la mapenzi limenifunika moyo. Nilikupenda kweli, sasa naumia.